Mtoto. Mtu wetu. Si mtoto. Tunasikia mtu wetu amepigwa. Mtu wetu. Unaona ule mtu ule Ako. That apoko. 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 I was to say akoko. Yeah. Apoko. Mm-hmm. Apoko in English plus Kiswahili. Apoko. Apoko, apoko alipigwa. Mm-hmm. Na Lilo. Robert Alai. Niliona nimesikia yes. Ti leo alikuwa na mia mafans. Mr. Nini? Leto. Rington, Rington. Huyu jamaa kuna jina fani zote. Rington apoko. Rington, Rington ni real Rington real. Rington inakaa Rington ya simu. Apoko tena tena inakaa jina ingine maya. Mitu zingine zingine. Lakini you see. So alipigwa. Mm-hmm. Then instead of you know Kenya is Kenya. Mm-hmm. Yani instead ya watu kumurumia. People are like wanamchomea. But akona fans, tumona akona fans who are there. No, like that is normal to Kenyans. You know Kenyans are those people who move on very fast. They move on very fast. Like yeah. Something, you do something Dollar. Terrible today, you, they forgive you tomorrow. They forgive. They say Kenya's the only place, like, our two. Ini backbenchers. You know all the backbenchers for shule, awako serious. We're not even serious, those so, backbenchers. So, Miss Shidara si kupigwa. Mm-hmm. Shidari, nimekimbia kwa comment section on Instagram. Mm-hmm. So Willy Paul alikuwa na impersonate. Yeah, yeah? I saw yeah. Then yeah, you know na Willy Paul amekuwa waki yeah. Nini. Then now you know whatever comes after ni nini. Mm-hmm. Eddie Butita anasema Alai hana huruma aki. Anapiga ringtone akimuongelesha kizungu. Injury mbili at the same time. So you know ringtone is not really good at English. English. I don't know whether. But I think his ATC is not good. He's just using that. Kwa unajua kuna wale tu wenye wanatikanga tu like you just see no nzuri but they just want you to yani muone tu yani. I think yoni venye pea energy market. Hey, but Kenya. Ah, pia inaweza kuwa cloud. So comment hapo below. Is this a cloud ama is it a cloud to pigwe? Me I think adifike kwa court cloud. Why is it mm-hmm. That mtu anaweza pigwa na ndio zona lipigwa ni ameumia. Kwa nini usio kupigwa coffee damu inatoka? Lakini damu iko kwa shati. Umeona damu kwa shati? Yeah, on the previous pick ringtone had some blood. Okay, so ringtone alipigwa ni nini? Mimi naona hii ni cloud ringtone atutolee hiyo ngoma haraka aje ufalo. Cloud na iko hadi kwa koti. Wewe umeona hiyo koti? Walisema. Si kusema ringtone akisema ringtone ni mama. Surely. Where? I don't have to say that. Otherwise, ringtone, I'm sorry. Pia mimi siari na bash ringtone kwa upana. Mm-hmm. Sina anything with ringtone. He's a good artist. But if ningomo anatoa then. Eh, hey, wache kutuchezea chini ya cloud. Ni watu ndio inakuwa ndo ngoma yako isell. Hakuna another way ngoma yako inaweza sell in Kenya if you're not clouding. Mm. So you just have to cloud. And we have a question. Mm.